Usinichekeshe mama. Yaani tena uko sawa. Maana wanaendana kabisa. Nyanjige la nei, loja sila sababu. Kwani hata alinijibu? Aliondoka na hasira akaondoka. Hakunijibu. Aende zake bwana, asitupe stress. Lojazi kwa kweli. Anachanganya. Mama, mimi nimechoka. Acha niende nikapumzike. Haya, wewe nenda kapumzike. Mimi niko hapa. Naangalia TV hapa. Bibi huyo. Ase mambo vipi? Poa, ananiambia mimi. Naona mnayatupa hapo. Niko hapa bwana kidogo namfundisha huyu. Lakini hapo nimeona hapo bibi ndio amekula. Na hapa sasa hivi anakula. Sasa sijui nani anamfundisha mwenzake. Karibu. Asante sana. Niambie mzee. Ase poa, mambo yanaendaje? Safi. Ukiona kila anapokuja mimi uji wangu waga ni tofauti. Kila siku huwa kuna jambo new. Niambie. Nimeamini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Unaambia sakafuni mshio kingoni. Najua umeshaanza misali zako na ukianza tu hivyo moja kwa moja kuna jambo lilonalo. Niambie, yapi mapya? Sheila kwisha. Sasa alikuwa shuleni anasoma au alikuwa ameolewa? Wewe, Sheila alimaliza chuo mapema, akatoka mwenyewe akaenda kujikabidhisha kwa bwana. Hamisi. Wewe umemuona au ni maneno ya kuambiwa? Mimi kumuona ila alioniambia, ameniambia kwa kunithibitishia kwamba Sheila yupo na tukitoki. Nimejua unachofikiria kaka. Nataka kwenda kwa kumtafuta. Lakini dada, tumetoa gharama zetu kwa ajili ya kumsomesha yule mwanamke. Kwa hiyo tumwache ziende hivi hivi? Ila kweli. Mimi sinashabikia. Yule sio mwanamke. Kama kishaanza kufanya hivyo, hapo hakuna mapenzi tena. Hapana. Najua namna ambavyo unajisikia ndugu yangu, lakini utanisamee dada yangu. Sina namna. Neema. Mimi najua Sheila amekosea. Lakini itakuwa tu amekutana na uni wakamlagai. Unajua mambo exactly. Sheila ninavyomtambua mimi na akili zake, hawezi akawa na akili za vile. Ina maana alirubuniwa tu. Na wanachuo wenzake kule. Kuna mtu kule ndani imekodoa macho akiangalia, yani ana yenyewe panua macho kama likitanda la 6x6. Kwanza mnanichanganya. Alafu mimi siko upande wenu kabisa. Utanisamee. najua namna ambavyo unajisikia, lakini utanisamee dada yangu. Sina namna. Mimi naona tuishi hapo. Maana mnanichanganya. Kuna ujumbe fulani afu watu wakakosa tapozi. Hapo ulikuwa wewe ulikuwa umekula kwa bwana wa mbuzi, huyu alikuwa kana namba 3 hapo. Sasa sijajua nyinyi. Mimi naona tuishi hapo. Kwa tucheze. Mimi nimechoka kama mchana. Rogers, ukiona hivyo unacheza hata peke yako, unaweza kashinda. Shauri yako. Odi. Odi wenyewe. Sure. Asante zako. Karibu kae. Yeah. Karibu kae. Sheila. Abe mama. Njoo kuna mgeni. Jitahidi uje.
Sheila, ujauzito? Kwa nini lakini mama kuniambia? Sheila, yani umeamua kabisa kuvunja ahadi yetu? Ahadi gani? Ni ahadi gani tuliyokuwa nayo mimi na wewe? Mama, unamsikia mwanao lakini? Rogers, I'm tired. Nenda bwana, utarudi siku nyingine. Lakini unajisikiaje yani kutendea mti mbichi namna hii yale anayostahili kutendea mti mkavu? Mbona uko fair lakini? Rogers, si uende? Nakwambia najisikia vibaya. Si uende? Kama ni gharama zako zote tutakurudishia. Naomba uondoke. Si uende? Nenda. Kufuata tuongee, unanikwepa kwepa, unanitukana nikome, kukufuata fata. Kumbuka ni wewe ulisababisha mama akafa. Pokea simu yangu kidogo tuzungumze. Umevunja ahadi yangu mimi na wewe. Umefanya moyoni mwangu nipate msiba. Umevunja ahadi yangu mimi nawe. Umefanya moyoni mwangu nipate msiba. Ahadi, ahadi, ahadi yangu umeivunja. Ahadi, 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 ahadi yangu umeivunja. Ahadi, ahadi yangu. Nakunywa pombe sababu yako ni wewe. Yaani mama, ningejua ni huyu mpumbavu hata nisingetoka nje. Ndio Jack ana kinganganizi kweli. Tafikiri wanawake wengine hawapo. Nakunywa pombe sababu yako ni wewe. Maamuzi yangu sasa magumu, yote ni wewe. Umeivunja ahadi wewe mwenyewe. Maamuzi yangu sasa magumu sababu ni wewe.
Mungu wangu. Mungu wangu. Ndio umetoka benki? Benki sasa hivi. Mungu wangu. Nikaja jana nipigie. Siamini nimeona kama naenda chuo. Jamani. Nahangaika kadri ninavyoweza ili niweze kupata kufidia, lakini Mama. Sheila! Wewe Sheila! Sheila! Uendeleaje mchumba wangu Sheila? Rogers, I am not your fiancé, sawa? Mimi ni mke wa mtu na huu ujauzito unaoona ni wa mume wangu na sio wewe. Sisa mume Sheila. Sijui katika sijui katika maisha kitu kiliko moyoni huwa ni vigumu mno. Yaani ni tabu. Alafu social. Mimi bado najihesabu ni mchumba wako. Hivyo ni chizi. Nimekuambia mimi ni mke wa mtu. Sawa? Na soon naitwa mama fulani. Upo baba? Hapo umekosea. Mimi sio chizi. Na akili zangu zote zinanitosha kabisa. Yaani niko smart brain bomboka. Sawa? Ila naheshimu sana wewe kuwa mke wa mtu. Na nathamini pia sawa. Lakini Sheila, mimi nimekuja tu hapa. Yaani nachisaka mimi. Unipe tu kabusu waka. Nikubusu tu kabusu waka. Pamoja tu. Makubwa. Rogers, are you crazy? Kwa hiyo nikishakupa hilo busu, litakusaidia nini? Wewe Sheila kwa kitu cha kitu. Yuko hivi. Mimi nataka kukubusu kwa sababu najua mimi naye atakuja tena kuona na tutaona tena. Pengine labda leo sikuwa ni siku yako. Itakuwa ni mara yangu ya mwisho kukutana naye. Kwa hiyo nasema sasa ni kubusu tu. Busu Nikisi. Sheila.
Baby. Rogers. Rogers, umefanya nini mwanangu? Rogers. Kimya. Rogers. Kimya. Wow. Wow. Wewe ndio mama mzaa Chema, si ndio? Sitaki kusikia sitaki. Kimya. Ndio wewe. Ushauri. Okay, sasa sikiliza. Utafuata masharti yangu ambayo mimi nataka au la utamfuata mtoto wako alikokwenda? Umeelewa vizuri? Utafuata masharti yangu, utamfuata mtoto wako. Unisikilize, si ndio? Sawa, nitafuata. Good. Hiyo nzuri. Vua hizo nguo. Vua nguo. Haraka. Toa lemba hilo. Toa lemba. Wow. Good woman. Very good. Aya. Chana na hizo nguo. Lala chini. Lala chini. Weka kichwa chini. Ngoja nisikie ngwe. Habari za leo? Sisi ni askari kutoka kituo cha polisi. Sawa? Una kesi kule polisi. Askari funga pingu. Uko chini ya ulinzi. Tega mkono. Ahadi, ukanifanya niache vitu vingi ili nikupate wewe, ila chunga ahadi na shilingi, moyo huponzwa na vitu vingi. Ulipokuja unalia, nikakuhurumia. Ulipokosa pesa za chuo, nikakuhudumia. Ukafanya mama yangu apoteze uhai alipokosa matibabu. Natuma SMS zangu huzioni, naona kama unadharau. Sheila, pokea simu yangu kidogo tuzungumze. Pokea simu yangu kidogo tuzungumze. Sheila, umevunja ahadi yangu mimi na wewe. Sheila, umefanya moyoni mwangu nipate msiba. Sheila, umevunja ahadi yangu mimi nawe. Sheila, umefanya moyoni mwangu nipate msiba. Ahadi, ahadi,
ahadi yangu umeivunja, ahadi, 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 ahadi yangu umeivunja, ahadi, ahadi yangu. Nakufuata tuongee, unanikwepa kwepa, unanitukana nikome, kukufata fata. Kumbuka ni wewe ulisababisha mama akafa. Pokea simu yangu kidogo tuzungumze. Umevunja ahadi yangu mimi na wewe. Umefanya moyoni mwangu nipate msiba. Umevunja ahadi yangu mimi nawe. Umefanya moyoni mwangu nipate msiba. Ahadi, ahadi, ahadi yangu umeivunja, ahadi, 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 ahadi yangu umeivunja, ahadi, ahadi yangu. Na kunywa pombe sababu yako ni wewe. Maamuzi yangu sasa magumu, yote ni wewe. Umeivunja ahadi wewe mwenyewe. Maamuzi yangu sasa magumu, sababu ni wewe. Kwa majina anaitwa Hawa Juma, First Lady wa dunia. Hii ni channel yetu First TV TZ, channel kuntu, channel bulbul inayokuletea mambo mazuri. TV TZ, First TV TZ, First TV TZ. Channel hii bomba. Nakwambia utaipenda. Ni elimu, ni burudani, ni raha. Utaniona mimi Vanessa Joseph aka Van J. Ulikuwa nami Hawa Juma, First Lady wa dunia. Pia utaniona mimi Zainabu Ali aka Zedi the Princess. Wajanja wote wapo First TV TZ. Wewe unasubiri nini? Ndoto yako, maisha yako, nyota yako, mafanikio yako.